Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ameshangazwa na wanaomuita dikteta utwala kwa kusimamia no reform no election, huku akidai kuwa ni wazo lake binafsi na msimamo na wala sio wa chama. Lissu amekumbushia vikao vilivyokaa kama chama, ikiwemo kikao cha kamati kuu kilichokaliwa Disemba 2 na 3 mwaka 2024, kikao cha baraza kuu na mkutano mkuu iliyofanyika Januari 21, ambayo yote iliamua ni msimamo wa chama. Yote iliamua kuwa ni msimamo wa chama hiko kuwa bila mabadiliko hapata kuwa na uchaguzi. Lissu amesisitiza kuwa msimamo huo ni wa chama na yeye kama mwenyekiti ana kazi ya kusimamia, kwa kuwa pia uliamuliwa na vikao vikuu vya chama hicho. Sasa kuna baadhi ya viongozi wa chama hicho wamedai na kusema Lissu ni dikteta utwala kwa kuwa hii kauli ya no reform no election sio kauli ya chama, ni kauli yake binafsi na ambayo ameitoa kwa utashi wake. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amelisema leo kwenye mkutano mkuu kwenye kongamano la wanawake wa chama hicho yani BAWACHA, kwenye siku ya wanawake duniani, anasema sisi wenyewe tukoje? Hili jopo ambalo leo lipo meza kuu, ukiniacha mie baada ya leo hawatakaa meza kuu tena. Uongozi wetu wa chama wa juu ukoje? Kamati kuu yetu ikoje? Kwa sababu ya umuhimu wake kwenye uongozi wakuu wa chama, ni klabu ya vijana wa kiume. Naomba tuulizane viongozi na wanachama wote tuliopo hapa, mara ya mwisho tuliona lini mwanamke akikaa meza kuu? Sikumbuki kama nimewahi kuona mwanamke akikaa meza kuu kwenye chama hiki. Tusinyoshe vidole kwa hawa ambao wameongoza nchi yetu kwa miaka yote hii, vile vile tunyooshe vidole na sisi. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema akizungumza na baraza la wanawake, na hii kauli hii alitoa pale aliposema anatamani kuwepo na viongozi wakuu wa chama wanawake. Kwa hiyo Tundu Antipas Lissu anawasisitiza wanawake wajitokeze kwenye nafasi za uongozi wa chama hicho. Sasa Tundu Lissu akuishia tu hapo, anaenda mbele zaidi na kudai kuwa katiba imewaangusha wanawake. Hii kauli hii ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ilikuja pale ambapo amesema mfumo wetu wa kikatiba umewaangusha wanawake, ndio maana bila viti maalum uwepo wao bungeni ni chini ya 10%. Sasa hii ni licha ya katiba yetu kusema kutakuwa na usawa wa wanadamu. Katiba hiyo ibara ya 12 kipengele cha kwanza, watu wote ni sawa mbele ya sheria na wanayo haki bila ubaguzi wowote, kulindwa na kupata haki sawa mbele ya sheria. Ni marufuku kubagua binadamu kwa misingi ya jinsia. Katiba yetu inatoa matamko makubwa juu ya usawa wa binadamu. Alafu ukienda kwenye uchaguzi, wanawake wanaopigiwa kura na wananchi ni 9%, pamoja na kwamba wapiga kura ni zaidi ya 50% ni wanawake. Tunaposema no reform no election, kama kuna sababu nyingine ni hii: mfumo huu wa uchaguzi hauwafai wanawake, unawafanya wanawake kuwa raia wa daraja la pili, hauwatendei haki, kinyume na madai ya katiba yetu. Licha ya madai ya katiba yetu, hakuna usawa kwa mbunge wa viti maalum anafaa kuwa waziri mkuu. Kama si ubaguzi ni nini? Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, hii ndio kauli yake kuhusiana na usawa wa kijinsia, akidai kwamba wanawake hawana nafasi sawa na wanaume, hasa kwenye nafasi za kugombea uongozi, akisema kwamba wanawake wamekuwa wakipata mara nyingi nafasi za viti maalum, kitu ambacho kinawanyima fursa nyingi zaidi. Kwa mfano, mwanamke mbunge wa viti maalum hawezi kushika nafasi ya waziri mkuu, kwa sababu inasema waziri mkuu atakao kuwa awe mbunge aliyechaguliwa na wananchi, na pia achaguliwe apigiwe kura bungeni ya kuwa kushika nafasi hiyo ya waziri mkuu baada ya jina lake kuwa limependekezwa na rais na kupelekwa bungeni. Sasa Antipas Lissu anadai hii nafasi ya viti maalum ambayo imekuwa ikiwabeba wanawake bado inawanyima fursa sawa kwenye kugombania nafasi mbalimbali za uongozi, na akidai kwenye nafasi za uongozi ambazo zimekuwa zikipigiwa kura, wanawake wao wamekuwa wakipata 9 hadi 10 tu ya kupigiwa kura na wananchi, na huko akidai kwamba wapiga kura wengi ni wanawake kwa zaidi ya 50%. Wanawake ndio ambao wajitokeza na kupiga kura. Kwa hiyo nikusi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV, usikae mbali na kurasa zetu za mtandao wa kijamii, kwa kuwa tutakuwa tukikuletea kila tutakapozipata habari nyingi zaidi kuhusiana na mambo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nikusi tu usisahau kusubscribe,
kulike na kushare, bila kusahau kuacha comment yako, na mimi nitazisoma kwa wakati ujao. Chao.